Leo tumeshinda hapa Goshen Gardens ya side ya Embu na tuko na CEO ya Clara's. Clara's. Hiyo ukisema vibaya unangoa. Clara's. Clara's ni nini by the way? It's a talent academy. Yeah. Tunashughulikia talent zote. Ta model talent yote bora ni talent. Ya na leo kulikuwa na auditions zingine noma. Haya kulikuwa na talent za Mr. Exchange Embu County. It's an event we're doing in all the counties. Then we launch Mr. and Miss Change Kenya. Ya na nimeona theme ilikuwa positive change. Amtaki mambo negative. Positive change. Yeah. Because we are trying to tell people modeling ni career kama career ingine. Any other. Ya so nimesikia umesema kuna main event bado. Ya main event ni the 12th of February. Hapa tu. What do you think about it? Well, the main event. I'm excited. Yeah. And I'm looking forward to see what people ask for us. Ya so date 12. Actually itakuwa weekend ya mapenzi. So watu wakuja wajibambe. Bas kabisa hapa Goshen's Gardens. Ya tutakuwa hapa date 12 Feb. So tukuje tuchachisha manzee tukitambua Mr. and Miss Change Embu County na Clara's Talent Academy. Manzee mna support sana na tunashukuru sana. Pia sisi tunashukuru. Sasa hii ni Embu TV manzee, follow us manzee hapo YouTube pia. Tunashukuru sana. Kwa tarehe 12. Wazi.